Sai gingonyo arabu tagote kwech lamet kongete Mochongoi karande kororogui marigat. Kimache bande chemito Mochongoi kororogu marigat kokuaka bartonjo kokuwa baringo central ak mogutyo embeit ne raisi. Sai gole bande le butisap amusungu gane naigro pune 7 districts sokai tu baringo. Ngetie baringo koba nya laikibia kobun lemuruti kumongi nyaururu, kumongi Nakuru North, kumongi Subukia, koba Nakuru West, Nakuru Town East, kobwa Rongai, kobwa Mugutio, kobu Numarigat, soko itu kabar ni. Aku kata yang ngeru kati ini ke, kile ini lakwa, kot-kot teri, koi itu bandai ka Mochongoi kabar ni. And that will save us a lot. So, pick up Mochongoi. The good message is this. Process tukul nebo demarcation and degazettement has happened. Nataka ongiro boki governor. Amuga sinongi kwa yai tukul county assembly, mheshimiwa Kibeta amesema, walifanya kazi. Na wakakaramia hiyo gharama ya kwanza. Ndio tuweze kupata kufikisha hiyo process ya kudegazet yale mashamba watu wanaishi. I want to assure you, yai tu cabinet ngoliondo no kigo nyokupuneje agikoite the necessary advisory. We are now waiting for EAI and the Ministry of Environment and Forest, alafu ikuje kwetu tuipitishe iende bunge wapitishe watu wa the settlement process begins ya Mochongoi. So far momiji ni kitkinge environmental impact. There was no single question. Mamijini kikonore unyen baraka, kolitinyo ngolion, kumanyorpika Mochongoi imbare. So that is the good news. Kini kumeje tukilin, yekinyoru barani na, kekol geti, agirip kuronin kumanyil kwe changwani, na ilikuwa shamba ya kutegemewa. Hiyo ndiyo jambo na tungependa, watu wale wakona shamba Mochongoi, pia wasingatie uimarishaji wa masingira.